Labda ni kitu gani ambacho umefurahi sana kukiona katika ile eneo ambalo umetembelea leo? Kwanza nimekutana na panzi. Mimi panzi nishakula sana kwenye meshangu. Nyumbani huko sisi Mbanga tunakula sana panzi. Tunaita yambala. Lakini nimekuta na bendera ya Tanzania. Yaani hiyo nimeshangaa sana. Nafiki kubwa zaidi ambacho kimeshtua mimi, ambacho mimi nimeshangaa. Sijawahi kukutana na jongoo mkubwa kama mguu wa mtoto. Nimekutana naye hapa. Yaani jongoo mkubwa sana. Kidogo nizimie. Ainga kumbuka tabia ya kuzimia mimi shacha. Nikakaza. Nikaona kumbe jongoo. Mimi nilikuwa nakimia kajua nyoka. Kumbe jongoo mkubwa hatari. Kwa hiyo kuna vitu nimejifunza, kumbe kuna vitu vingi sisi natakiwa tunapaswa kujua Tanzania, lakini tunajizembeleshesha wenyewe. Tujitahidi kutembelea utalii wa ndani. Tutajua vingi sana. Na umetembelea katika eneo ambalo liko chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Joketi. Yeah. Labda ukipewa dakika mbili tatu mzungumzie Joketi, mheshimiwa Joketi, ni kwa namna ipi ambayo unaweza ukamzungumzie? Mimi kwa kweli sina cha kusema chochote kwa Joketi, ila kwa nilivyomuona kazi iendelee. Yuko vizuri ya yaani kwanza kwa maelezo yake, matamshi yake, umakini wake, kazi iendelee. Yuko vizuri, sina lingine la kumwambia ila kazi iendelee. Na watu wengi zaidi wali tulitamani labda tulifikiri tutakuona ukiwa na tinueti umetembelea hapa, labda leo besti yako umemwacha wapi, ama picha yako umemwacha wapi siku ya leo? Ule nikiwa kazini, tutakutana tukiwa sema mbona tunahitaji kukutana, tutakutana, ila mwenzee ukusaidia ana majukumu sasa, kuna kazi anafanya, kwa ilikuwa ni vigumu kufika. Nipo kazini, unajua sisi muda mwingi sisi kama wanajeshi mguu pale mageuka, tunaenda huko, kwa hiyo hivyo nipo kazini. Na watu wengi wakasema labda Masantula bwana, zile filamu za kuact akiwa serious kama zinamshinda hivi, hili tunaliwekaje sawa? Wao wanavyonichukulia. Lakini nimefanya serious movie nyingi sana, niko serious. Lakini wao wanavyonichukulia ndio hivyo. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa wao wananichukulia hivyo, mimi nitafanyaje? Kwa mfano. Lazima nikubali. Na labda isiwe ikitokea labda wamekupatia machaguo mawili kwamba ni wekti serious ama uegemee zaidi kwenye comedy. Wewe utachagua upande upi mzee? Mimi msanii, mimi nafanya chochote. Ila ukija script ya serious nafanya serious. Ikija comedy nafanya comedy. Japo najua mna enjoy sana nikifanya comedy. Unauliza vitu vingine. Najua una maana gani. Ila najua wengi sana wanatamani nikifanya comedy, ila mimi nafanya vyote. Na labda tuzungumzie hii kazi ambayo sasa hivi inaruka na tunaiona kitimtim. Ilikuwaje Masantula kaingia kwenye kitimtim pia? Sanaa yangu ndio imenipeleka kitimtim. Sanaa yangu na uwezo wangu ndio imenipeleka kitimtim. Kwani ukisema ilikuweje, amna, ni sanaa yangu. Hata unaimuona kitimtimu ni uwezo wake. Uwezo wake umemfanya hapo kitimtimu, kwa sababu kitimtimu hakuna mtu wa uzembe uzembe, kila mtu kwa nafasi yake ana play. Sio ukimchukia pili ana play, kwa nafasi yake ana play kweli kweli. Ukimchukulia zunde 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 kweli. Ukija kwa dazuda azu kweli. Sio mimi. Masantula Masantula. Ndio maanza kukuta hata sinema, unakuta episode inaisha. Mimi naoje kuonekana dada sini moja, lakini watu waelewe, wana enjoy kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Mnakuta yupo pili, lakini watu wana enjoy, yupo zunde, kwa kila mtu ana uwezo wake. Hivyo ni sanaa yangu ndio nimepeleka kitimtim. Na ndani kitimtim mko na Dazu ambaye ni Dulivani. Tukirudi nyuma kidogo, kuna kama vijembe fulani kati yake na Joe Master. Labda hili umelisikia, Joe Master labda anasema kwamba Dulivani vile anavyokiti usichana, yani anavyokiti kama vile mwanamke, hiyo comedy zishapitaga. Sasa ukiwa kama ni mtu pia wa karibu na Dulivani, mnafanya kazi moja, hili unalizungumziaje? Kwanza mimi sijafuatilia na wala sijasikia kwanza hicho kitu. Sijafuatilia na wala sijasikia. Ila kuigiza mwanamke kwenda hizo nini? Hilo tu, na yule mwana wengi anaigiza. Anaigiza yote, anaigiza nani, anaigiza hadi Ulaya. Tena watu wazima ambao wana akili zao wamekaa wametulia, wanavaa madela la Ulaya. Sawa? Ila mimi hiyo kitu mimi sijasikia. Sijafuatilia kwanza. Na kama kipo kweli kwamba wanafanya? Yaani wana Joe Master na mshtumu wenzao kwa kuvaa kwa act kama mwanamke, akisema kama hizo comedy zishapita. Zipo zilikuwa kitambo. Wavaa yote madela afu ndani anatikisa vizuri. Ni hapo tutajua mkali nani. yani unajua majivu yake majivu, moto yake moto.
huu ni mwaka 2021 mbali na na kazi ya kitimtimu. Tutegemea yapi sasa kutoka kwa Masantula? Wewe bwana, kwanza nashukuru kuniuliza hilo swali. Na muda mrefu sijatoa movie kwenye CD, ndo nataka kutoa, nadhani soon inatoka, inaitwa Ndoa ya Mwanafunzi. Niko mimi, Ringo Mkojani yuko Mtanga, yupo mzee Msisili na wengine. Inaitwa Ndoa ya Mwanafunzi. Soon nasambaza mwenyewe, nitaisambaza mwenyewe, nafyatua mwenyewe, nasambaza mwenyewe. Yep. Okay, labda pia tuzungumze kuna wewe tinuiti na tinuiti na Ringo bwana, ni washaji zako. Yeah. Na ikasemekana kwamba tinuiti na Ringo wame labda kama vile hawako sawa sasa hivi, labda ushafikia kwanza kukana kwa yani kuwakalisha wote kwa pamoja na kwanza na kujenga mahusiano mazuri pia kama mwanzo? Mimi ninavyoona tini na Ringo sidhani hawako sawa kivipi, kwa sababu ninavyomwona Ringo ni mfupi vile vile, tini mrefu, hata nikiwakalisha lazima wapishane, tini mrefu kidogo, Ringo mfupi. Wow, mahusiano yao yani ule ushikaji kama zamani sasa hivi umetoweka? Mahusiano ya vipi? Mimi sijaelewa. Unajua mahusiano ni ushikaji wao yani urafiki. Ni marafiki ndio. Sasa sijajua ni nini, kwa sababu ni marafiki ndio. Wewe peji ya Ringo unaifuatilia? Peji ya Zunde unaifuatilia tini? Tini ya mposti Ringo? Yes, ana mambo yake mengi. Ana biashara zake humo kwenye account, ana mambo yake, sio kila siku amposti. Ringo naye hawezi kumposti kila siku, lakini anamposti. Ringo anamposti na anamposti. Wewe unaweza kumposti ambapo mtu unagomvi naye? Sasa kwa nini wewe unagomvi? Sema nyewe mmezoea kwa sababu kila kazi mnataka awe tini na Ringo. Lakini kuna maisha yanatakiwa endelee, kuna mikataba mingine haimhitaji Ringo, kuna mikataba mingine haimhitaji tini. Lazima maisha mingine yaendelee. Sasa ule utofauti ukaa mbali ndio inawapa nyinyi kwamba bwana labda kidogo hakuna kitu kama hicho.